Kwa majina najulikana kama King Charlie. It's Dr. Benny on the beat. Mi ni msanii pale Facebook utanipata kama King Charlie, Instagram King Charlie na pale YouTube pia utanipata kama King Charlie. Oh baby, vida muna ngayo. Nzuri Studio 254 ndio the best place to be, ambapo ni wanafanya photography na video shooting. Ndio mebeba kila sehemu kwako sina say. Kwangu wewe number more than gine, what a wait. Hata boys club wa mini kali fika bay. Mtoto geto kumiliki zigo kale bila cash. Pose, unalo, shape, unayo. Tabia zako Tom's doing ni kuita malaika. So kama wewe ni msanii upcoming, please, hiyo ndo place ya kukua.